alafu jioni amerudi katika eneo hili. Na ikiwa hakuzingatia yale ambayo yanahitajika kwa kuzuia magonjwa ya kuhara hasa kipindubindu, inamaanisha kwamba ni rahisi sana kupata huu ugonjwa kwa muda mfupi zaidi. Kwa kihistoria ni kwamba ugonjwa wa kipindupindu ulianzia katika nchi ya India mwaka wa 1961, alafu mwaka wa 1971 ukafika katika eneo la Afrika, na Afrika ndio tuko sahihi. Sasa tuelewe kwamba kipindupindu ni ugonjwa ambao unatokana na kukula chakula ama kunywa maji ambayo yana zile viini ama bakteria ambazo tunaita kwa kimombo vibrio cholerae. Hiyo ni lugha ya kimombo, lakini aina ya bakteria, sio virus ama sio virusi. Na tujue kwamba globally ni kwamba huu ugonjwa umeweza kuambukiza kwa watu zaidi ya milioni 4. Alafu ukikuja katika vifo ambao vimesababishwa kutokana na huu ugonjwa, unapata ni zaidi ya 1,143. Na kwa nini huu ugonjwa wa kipindubindu lazima tuzingatie? Tunazingatia kwa sababu kuenea ni haraka sana, na ile madhara ambayo yanaletwa na huu ugonjwa ni madhara ambayo yatafanya mtu kwa muda kidogo afe. Anakufa kwa sababu huu ugonjwa, unapata ukiwa nayo kuna zile signs and symptoms, ishara na dalili. Moja yao kubwa sana ni kuhara, diarrhea. Na ukihara kama binadamu, tunajua mwili wetu 75%, asilimia 75 ni maji. Na wakati unahara ama wakati unatapika, unatoa maji kwenye mwili. Kwa kimombo wanasema dehydration ama dehydrated. Unakauka mwili, na hiyo sasa ndio inasababisha kufa kwa njia ya haraka sana. Tujue kwamba hii ugonjwa unaweza kuzuia, na ni ugonjwa ambao unaweza kutibiwa. Lakini wasungu wanasema kwamba prevention is better than cure. Kuzuia ni bora kuliko kuponya. Tusingoje wakati ugonjwa umekushika ndio unataka kutafuta daktari. Tuanze kutafuta daktari kwa wakati huu, ili isiwe ni daktari kwa kukutibu, lakini daktari kwa kukuonyesha kwamba ni njia gani ambao utasuia. Kuna njia mbalimbali, na ningependa kutacha njia ambao ni muhimu zaidi. Njia moja ya kusuia ugonjwa wa kipindubindu ni kufanya kitu tunaita kutibu maji ya kunywa. You treat water. Katika makao zetu tuwe tunatibu maji. Kuna njia aina mbali za kutibu maji, kuna kuchemsha, kuna kuweka dawa. Lakini ikiwa uko kwenye safari na hukubeba maji, inamaanisha kwamba ukipata maji yoyote usiyatumie kwa sababu uyajui hali yake. Kwa hivyo ni vizuri ukiwa mbali na mahali uwezi pata maji yenye umetibu wewe mwenyewe, uwe unatumia maji ambao yametiwa kemikali ama maji ambao yako treated. Na in most cases tunaelimisha kwamba uwe unakunywa maji ambao ni bottled water, ile maji ambao imewekwa kwenye chupa, na uko na uhakika kwamba at least itasuia ugonjwa huo wa kuhara aina ya kipindupindu. Njia nyingine ni kwamba we need to observe hand hygiene. Kumbuka kwamba hii mkono wetu unafanya mambo mingi sana, mazuri na mabaya. Kwa hivyo ikiwa uchakula chakula, before you take any food, kabla ujala, nawa mikono, na unawe mikono vizuri, na unawe mikono na sabuni, ili uweze kutoa uchavu ama zile bakteria ambao kuna uwezekano kwamba ulikuwa nazo bila kutarajia. Kitu kingine tufanye ni kwamba chakula tunachotumia, we need to ensure that there is what we call food safety. Na kuna njia mingi sana utahakikisha kwamba chakula ambacho unakitumia kiko katika hali nzuri. Kwa mfano, sisi tunaenda kwenye masoko, tunapata matunda,
tunayachukua ama tunayanunua na kukula pale pale. Ni hatari saa zingine. Kwa sababu inastahili kwamba ukinunua machungwa, ukinunua aina yote ya matunda, ni vizuri uyaoshe. Kwa sababu ujui sehemu yametoka, ujui vile imesafirishwa mpaka imekufikia. Kwa hivyo tuwe tunafanya kusafisha matunda ama aina yote ya mboga ili tusuie hiyo ugonjwa wa kipindupindu. Ingine ni kwamba wakati unataka kutengeneza chakula na wakati unaendelea kutengeneza chakula kwenye chikoni ama kwenye mahali popote, ni vizuri uwe unanawa mikono kabla hujaanza kutengeneza chakula. Unavyoendelea kutengeneza, kwa sababu utakuwa unaguza chakula mbalimbali saa ile unatengeneza, kwa mfano chakula cha mankuli ya mjana. Na wakati umemaliza, ni vizuri pia unawe mikono ili kusuia haya magonjwa. Alafu kuna wale ambao wako na chukumu ya kulea watoto wadogo ambao in most cases wanatumia diapers ama nappies. Ni vizuri ukizaa tayarisha huyo mtoto, ukizaa msaidia, ni vizuri uwe unanawa mikono wakati huo huo. Pia tukumbe kwamba chakula ambacho kimepaki, yale mapaki ya chakula ambao yataweza tumika kwa njia moja au nyingine, ni vizuri yafunikwe, hili tukiwa na nzi ambazo zitaweza sababisha hii ugonjwa, iwe chakula iko mahali safi. Alafu pia tuwe tunatumia vyoo vyetu, latrines ama toilets, kwa wale ambao wako na zile za ziko kwenye manyumba zao. Tusitumie kwa njia iliyo mzuri. Ili ni kusema kwamba hakikisha iki kio ama vio ni visafi katika wakati wowote. Yule ambaye anaenda kukitumia, ukitumia kwa njia iliyo mzuri, kwa sababu kuna mwingine atakuja baada yako. Alafu ndio naona katika kanisa letu tumeweka maji ya kunawa mikono katika sehemu mbalimbali. Ukitoka msalani, ni vizuri unawe mkono kwa sababu ni hatari sana. Kwa hivyo hayo ndio machache. Ningesema kwamba thank you so much, na tuweze kusingatia hayo ambayo tumechufundisha. Asante sana. Na tuombe tukimaliza. Almighty Father, we thank you so much. We have come unto this moment. We appreciate your care up to this hour. We are going to share your word, Lord. We pray that you lead us all through till we finish the day. I pray this believing and trusting in your name. Amen.